ile vita bebele kale tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake. Nataka nikueleze Bwana anakupenda. Nataka nikuambie Bwana anakupenda. Alibeba dhambi zako pale msalabani kwa ajili yangu na wewe ili tuokolewe. Nataka nikueleze Bwana anakupenda. Baba, ninaomba kwa sasa nilipata neno lako kwa watu wako ambao umewaleta leo. Naomba Bwana likaweze kuwa baraka na msaada mkubwa zaidi kwa wao. Ninaomba Bwana nizidi kupata kibali machoni pa hawa wanaonisikia kwa sasa na wale watanisikia baadaye katika TV zao. Mungu Baba, kila mmoja aguzwe na wewe. Na yote itakayofanyika sifa na utukufu ni kwako. Mimi ni chombo tu na baraka ndizo nahitaji, lakini sifa ikurudie wewe peke yako. Katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tumeomba. Amen. Enda kwenye Bible yako kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri inaitwa Ecclesiastes, hiyo nitasoma chapter 3 verses 1. Ujumbe utakuwa ni majira ya kiroho, seasons. Na kusudi langu kukufundisha habari hii ni kuwa kama vile ambavyo huwa tunajua hapa duniani kuna kitu inaitwa musimu. Musimu kwa Kiswahili inaitwa musimu ama majira. Nafikiri ni zote. Kiswahili season. Kana mahida kwa Kikuyu. Ndivyo hata katika ulimwengu wa roho ipo. Na Mkristo akikosa kuelewa hivyo atapitana na baraka zake. Utakuwa wakati ambapo unafaa kuenda, ndivyo nazo baraka zako zinarudi. Unakutana kwa katikati. So ni kusema utakuwa unasema huwa ninabakisha kidogo sana nibarikiwe. Wakati unasema kidogo sana ni baraka umepitana kwa barabara. Maana baraka iko pale. Hauelewi wakati wa kwenda kuifikia. Ukienda kuifikia naye baraka ndio inatoka pale irudi. Sasa unapitana na wengi wengi, watu wengi wako katika hiyo hali. Hawaelewi ya kwamba musimu ni gani wa kufanya jambo abaro linalofaa kutendwa divyo linizalie. Maana kubarikiwa na Mungu katika maisha yako aidha kiroho ama kikawaida ni kufanya jambo wakati ambapo unaofaa. Ukitenda jambo wakati ambapo haufai ni kusema unafanya kazi bure, utamiss kila kitu. Bwana asifiwe. Na ndivyo nakuta watu wengi wamejaa maswali. Baba Mungu, kwa nini huwa ninapanda na sivuni? The problem is unapanda wakati ambapo haufai. Baada ya kuwa unakula ndio unapanda. Mtu mwingine naye anakula wakati yule ambaye anafaa kupanda. Unapotea. Na ndivyo Mhubiri hapa inasemaje? Inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. In everything there is a season. Alafu inaelezea pale kuna wakati wa, kuna wakati wa, kuna wakati wa. Imeongea habari ya kuna wakati wa hii na wakati wa hii. Wakati wa hii na wakati wa hii. Na hii neno liliandikwa na mtu alikuwa na mwe na hekima sana kutoka kwa Mungu. Solomon. Ndiye ameandika hii. Mungu ameenda, amemshukua, amempeleka katika ulimwengu wa roho. Anaangalia anaona kwamba wewe. Kwa hivyo kila jambo lina wakati wake. Alafu amerudi hapa, ametuandikia na hekima ya Mungu. Sasa watu wengi wanafanya mambo, nitumie lugha ya kikawaida, gidhogodhanio. Yaani ukiamuka wakati wa kupada unapada tu. Ukiamuka ufikirie ni kukura unakura tu. Ukiamuka wakati wa kutawanya unatapanya. Wakati wa kuricha pamoja ndivyo unatawanya. Ndivyo unaona hapa Bible inasema kila jambo kuna majira yake. Majira ndio nimesema inaitwa season ama musimu. Kwanza hapa inasema na wakati wa kila kusudi chini ya bingu. Haiongei habari ya heaven, inaongea habari ya hapa hii dunia. Kwa hivyo usisema kwa bati hii ilikuwa inaongea habari ya malaika, roho, Mungu na kila kitu. Inaongea ni hapa chini ya jua, hapa dunia hii. Ndio tunaambiwa kila jambo lina wakati wake. Na ni hapa katika chini ya bingu. Verse 6.
Kuna kitu ambacho inasema. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Sasa hapo ndipo unafaa kushika. Ukienda utasoma kuna wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya, unakuta kwingine sema kuna wakati wa kurarua, wakati wa kuchona. Hiyo yote ilikuwa inataka kutuelezea ni wakati wa kila jambo uelewe ni gani. Na watu wengi wamekuwa wakifanya jambo nzuri sana. In fact hata ukiangalia unashangaa. Unasema huyu lazima atabarikiwa. Huyu lazima Mungu atamuonekania, lakini Mungu amuonekani. Si kusema Mungu si mwaminifu, ni wewe umekosa kuelewa ni wakati gani ninafaa kutenda jambo hii. Alafu wengine wamekuwa overtaken na time. Sasa wakati ambapo unafaa kupanda ndio unatarajia Mungu, ninaomba unipatie nivune. Utavuna nini? For example, mnajua vizuri hapa duniani kuna wakati ambapo unajua vizuri katika Kenya kuna maeneo ambao sahidi ya wanalima. Kwa hivyo nikusema ukienda utakuta mahidi iko green pale. Hata ukitaka kwenda kukata ya kushoma utapata. Mtu huyu mwenye kulima hiyo shamba akikutana na watu ama watu ambao wako ilia hiyo, wakikutana na mtu ambaye yako na fertilizer, ako na begu, alafu yako na tikatika hapo, ndiye anasema irarue shamba ilime apade. Kuna kitu atapata? Atapata. Maana yeye mwenyewe amepitwa na wakati. Amekosa kuelewa hapa si wakati wa kupanda, ni wakati wa kukula mahindi bichi. Kama kwetu sasa kule pande za Central Valley nimetoka, huwa tunalima kutoka February and March, inakuwa ni wakati wa kurarua shamba. Hapo ndipo utakuta matingatinga Kenya mzima imetoka. Imejanya ndarua. Maana wakati wote pande hiyo ni kulima, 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 kulima. Hata ukisimama hivi unaona fumbi all over. Alafu mwezi wa tatu pale, kutoka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne hapo mwanzo mwanzo, lazima begu zote ziwe chini kama unataka kupanda kuvuna vizuri. Na wakulima wa pande hiyo wanaelewa. Huyu ni mkulima wa dunia hii. Anajua kuna msimu wa kupanda na kuna msimu wa kuvuna. Sasa ukienda useme unataka tigatiga, nataka nikwambie utazunguka. Hata wale wako na matigatiga ilia hiyo wameihamisha hakuna. Alafu kuna siku utaenda ukute zile zinaitwa harvester za kuvuna ngano zimejaa. Hata kwa gari huwa inatuletea problem. Maana hiyo maharvester haiendagi haraka. Kwanza ni kimashini kubwa kiko na vitu ile inachukua ngano kwa shaba. Imejaa. Unakuta mpaka wametengeneza kadi kwa uwanja wa shule. Maharvester tupu. Maana wanajuaga msimu wa kuvuna ngano Central ni sasa. Alafu wakivuna wanaenda. Kuna wakati unakutaga ni tulera ingine ya kupanda ngano. Inafurutwa na tinga tinga. Alafu watu wako pale juu kazi yao ni kupanda ngano. Yani hawa ni watu wa dunia. Wanajuaga ni mashini gani inafaili ya hiyo. Na ifanye kazi hiyo. Na wao wanavuna kuvuna. Sasa sisi kwa sababu ya kutonjua, watu wamekuwa jinga sana kiroho. Wameteta kuteta. Maana ulipanda wakati wa kuvuna. Mwingine naye akavuna, ako kwa shamba hapo ako na jembe akisema anataka kuvuna na ni wakati ziko kule chini. Ndivyo unakuta ya kwamba basi hapa Bible inasema kila jambo lina wakati wake. Bwana asifiwe. Praise God. Mimi ninaona kama ninaweza waelezea kidogo. Niwaambie ni wakati gani ambao ni wa kiroho. Ni sisoni gani ambayo hiyo unafaa kuwa unapanda katika maisha ya kiroho. Utajuaje sasa hii ndio msimu wangu katika kiroho kupanda? Na hii kitu maana sikujua juzi. Mimi nilijua zamani. Hakuna wakati nimeshawahi kufanya jambo katika ufalme nimekosa baraka. Jambo lolote nimelifanya iwe ni silingi yangu sumuni nimetoa, nimeona Mungu akinibariki. Na nikijua wakati wangu wa kupanda, sizuiagi mkono wangu kupanda. Maana najuaga one day nitavuna. Najuaga ya kwamba kile nimefanya nitavuna. Sasa kuna wakati naangaliaga mtu vile ambavyo anakaa. Unaangalia unaona huyu mtu haki. Ni season yake ya kuvuna. Lakini sasa angalia yeye mwenyewe haelewi. Bado anasema nataka Mungu anipatie begu nipande. Na ni wakati wa kuvuna ukule. Alafu unakuta mtu mwingine unaona ile problem huyu mtu anapitia, ukimwombea katika ulimwengu wa roho, unaona huyu mtu ni wakati ambapo anafaa kuwa akipanda. Bwana asifiwe.
Na mtu mmoja ambaye tunamuelewa vizuri anaitwa nani? Anaitwa Isaac. Tujue kiroho sisi. Utajua namna gani ya kwamba hii ndio season yangu ya kupanda. Twende kwenye Genesis chapter 26. Na ukishika hii naamini ya kwamba hautalirete lolote ambapo utafanya. Wengine nimeona mpaka wamekufa moyo, wanasema ai Mungu akuagi mwaminifu kama vile niliwafundisha hapa. Maana unahesabia Mungu nikapanda, nikatenda, nikafanya lakini sijaona kitu. Wale watu ambao wako pale za Nyandaro wa kwetu. Ukijaribu kupanda begu mwezi wa tano, hata kama utanunua ile imetoka kwa KFA na uweke fertilizer ya kisasa, na kuambia hiyo kitu utakatakatia ng'ombe, itakuwa ni bure. Na hata mkulima, hata wale wanauza begu Agrofert, wale wameweka hizo maduka, hawezi kukuta begu huko. Wanajua hii sio season ya kupanda, wanauza vitu vingine pale. Na hivyo ndio ningetaka ujue, hata wewe ni vizuri kujua time ya kupanda na time ya kukula. Mimi kuna wakati najuaga sasa ni wakati wangu wa kukula. Hata begu nikiona iko hapa mkono naiweka pale, najua time itakuja nitapanda ile begu. Mkulima mwenye hekima anawekaga begu mapema. Unaweka begu mapema ndivyo siku ya kupanda ikifika unapanda, na kuanzia pale utavuna. Bwana asifiwe. Sasa Genesis inasemaje kwenye mstari wa 12? Isaka akapanda begu katika nchi ile. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Inatuonyesha nje, ilikuwa ni wakati ambapo njaa ilikuwa kali sana katika nchi ile. Maana hakukuwa na maji, hakukuwa na mvua, wanyama walikuwa wanaanguka kuanguka. Lakini Isaac akamenya, akajua ya kwamba hii ndio wakati wangu wa kupanda. Na jingine ni kusema kwamba ukitaka kujua wakati wako wa kupanda ni lini, ni wakati ambapo unaona hali si mzuri. Unaona kwamba mahitaji yale niko naye hapa, sijui nitafanyaje, au jalipa shule, watoto ndio hawa wako nyumbani. Hiyo ni Christmas inakaribia. Unaona tena pale nyumba haijalipoa. Yaani mahitaji yakiwa mengi, hiyo ndio ile environment nzuri sana ya kupanda. Lakini sasa watu hawaelewi. Wanafikiria kama watu wa hapa duniani, ati wakati niko na ngiri 10 ndio nafaa kupanda moja. Wakati niko na 50,000 ndio nafaa kutoa mia kadhaa. Lakini vizuri ni wakati ambapo unaona mahitaji imekuwa mengi sana. Sasa sijui nitafanyaje. Shoshote uko nacho, unafaa kujua hiyo ni begu. Ukitaka kujua inchi iko na jaa, enda katika misimu wakati watu wanapanda. Hata kwenu utaona. Wakati sisi tunapanda, hata mama yangu ambaye ananipenda sana, mara moja kuingia ananiambiaga, mumekuja time mbaya. Hakuna kitu mutaenda naye. Na kuambia mutaenda kama mumeingia tau. Maana shoshote tuko nacho iko kwa saba. Ata akienda kwa store, aona tu viazi tumebaki pale, anatushukuaga bio bio, anatuweka kwenye shamba. Hasemagi atupigia jioni, anasemaga ni begu. Mutakuja siku moja, mutaenda na mangunia. Kwa hivyo ni kusema hata ni sisi watu na wasupport. Wakati wa msimu wa kupanda, hata unasikia ndio unapataka simu nyingi kutoka kwenu. Hatuna chakula, tunataka fertilizer, mahitaji na kuwa mengi, mengi kweli kweli. Ndivyo na wewe ningetaka nikwambie, wakati mzuri wa kupanda ni wakati umesongwa na mambo. Unaona ya kwamba hapa niko na ngiri 2 kwa mfuko peke yake, hata ninashindwa nitafanyaje. Ni nyumba gore ha. Kwanza wakati unauliza swali kama hii, ni kule ya gore yai, ni nyumba gore hai, kanishi ya nangore ya dhukuru. Ujue ya kwamba hiyo uko naye ni begu, peana, utavuna. Lakini wakati uko na nyingi, wakati unaangalia unaenda kwa ATM, unaona screen mshahara imeingia, hata ile advance yote na kila kitu. Tafadhali hiyo ni wakati wa kukula. Kwa hiyo fatie kudhina hatauni ulie nyama the whole day. Kula nyama kabisa saa hiyo. Hata mtu akikwambia sasa ni wakati tunaenda kupanda, mwambie a, ni wakati wangu wa kukula, maana ziko kwa store. Mkulima wakati wake wa kukula ni wakati amevuna. Dagale ya vito. Store ni kuenda kuifungua, kwanza ni kuweka makufuli makali. Na kukaa area ya hata kukuagi na kazi, watu wakivuna
wanakuwa na tamu ya kupumzika hata shaba hakuna mtu anaingia. Mtu anastarehe kwake ni kukula, kusiaga unga, kama ni ngano unasiaga, unakula chapati mikodi, kama ni viazi unashemusha vile unataka, unapika chips hizo. So ni kusema na we, ukiwa na nyingi ni wakati wa kukula. Wakati hauna kitu, ile unakuja naye ni mbegu. Bwana asifiwe. Kuna kitu nakuaga naye lakini sigetaka uapply, maana kila mtu ana neema yake. Mimi nikioba Mungu ni mwambie nataka 20,000 kwa ajili ya jambo fulani, ama ni mwambie nataka 10,000, nitoke tu kwa nyumba nikutane na mtu anipatie 1,000, mwingine 2,000, mwingine 3,000, niende jioni, siwekagi ati niseme ya kwamba sasa imebaki 17, sasa Mungu utanipatia nini? Naanza kuomba Baba, imebaki 17,000, maana umenipatia 3,000. Hiyo kitu niliondoa kabisa. Najuaga ya kwamba kama nataka 20,000, kama Mungu hajanipatia hiyo 20,000 at once, hizo zote alinipatia ni begu, zote huwa ninapanda, siwekagi hata kidogo. Sasa hapa kuna mtu ambaye unataka kuweka biashara sasa hii. Sasa uko na unataka kuweka biashara ya 10,000. Sasa ndivyo uko na 500. Unaomba gaine daho yewe magana girikera na magana matano. Nipatie 9,500 Baba Mungu. Hata unasimamisha unaambia Bwana, pahali 500 ilitoka, najua hiyo 9,000 itatoka. Mbona haikukuja pamoja? Unafaa uelewe ya kwamba hiyo kitu uko nayo ni mbegu pada. Utavuna. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye amesikia tubo huwa, maana nimetaja exactly zile uko nazo. Ni Mungu anaongea na kukuambia please don't waste time. Pana waste time, peana yote. Kama ni viatu unataka, unaambia Mungu nataka viatu ya gribili. Alafu mtu akupatie, wewe hapana weka deposit ati nende ikaka kahora kahora. Hiyo sio faith. Sasa hiyo ni kasha ya dunia. Ya kuweka kitu ati ninatoa 500, imebaki 1,000 ngapi, nimetoa 200. Hiyo mchezo si ya Wakristo hata kidogo. Sisi Wakristo ni kama nataka kitu ya 2,000. Mungu ananipatia 2,000 exactly. Naenda napeana, natoka na kiatu, nafikia habari ya mambo mengine. Mambo ya madeposit, hiyo ni ya watu ambao hawana imani hata kidogo. Bwana asifiwe. Hii kitu of course unawezaona kwamba it can't work, maana unajua hata ile makaratasi yuko naye umetoboa, umeweka mshumari kwa nyumba yako. Sasa ukienda unapewa na wande kama na matano idatia shiga na dhate ugathecereria. Sasa makaratasi ni size hii na ni ile kitu unataka kununua ni ya 2,000. Sasa iko makaratasi kama 60 siligi dhate. Naye watu wa dunia ni werefu, wanakwambia wewe hata ukipata sumuni wewe letaga tu. Sasa unaona at the end of the day ile ulitoa ya kwanza ni atogereiwo geruta 200 drone wega aionekani, maana ulitoa zamani. Sasa unafaa kuelewa ya kwamba hiyo si mzuri, maana hapa ndipo tunaona Isaka alifanya. Watu wanapiga nduru wanasema tutatoa maji wapi, tutatoa chakula wapi? Jadio hii Isaka kajua hii ndio wakati mzuri. Bible inasema ya kwamba alipopanda, maandiko inatuambia kwamba akavuna mara ngapi. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100, akapata 100% ya ile kitu alipanda. Nawe ningetaka nikwambie, elewa msimu wako wa kupanda ni wakati gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikusema kwamba kuna mtu ambaye saa ile kitu naomba unamwambia Bwana, sasa sijui nitafanyaje. Hii 500 paka umeifuga na ile kaleso unaweka pahali ambapo ni kwa silingi juu. Unasema mtu yeyote atakuja ili ya hii ataona. Mimi nataka nikuambie please kwa roho wa Bwana, eda kwa hiyo kaleso utoe. Ureta kila kitu ambacho uko nacho hapa. Umwambia Bwana nimepanda, nataka kuvuna. Hivyo ndivyo ilifanyika katika Isaka. Na ukiangalia kwenye First King, maana tusiangalie mfano wa mtu mmoja, ndivyo uweze kupata watu wawili hawawezi kuwa walikosea. Wafalme wa kwanza mstari wa mlango ni wa 17 mstari ni wa 9. Inasema hivi, Wafalme wa kwanza mlango wake ni wa 17 mstari wa 9.
Ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni ukae uko tazama, nimemuagiza mwanamke mujane uko akulishe. Mwanaelewa hii story vizuri. Ni wakati tena kulikuwa na njaa. Paka watu walikuwa karibu wakule watoto wao. Hata nafikiri Samaria walikula. Alafu mama mmoja mwenye imani ameomba Mungu, amemwambia Bwana, nitafanyaje na kuhitaji. Mtumishi wa Mungu ametumwa pale hii, akaende pale akalete jawabu. Alafu tunaona kwamba mtumishi wa Bwana alipoenda pale, baada ya kutumwa na Mungu, Mungu akamwambia, enda moja kwa moja utampata mwanamke mjane huko atakulisha. By the way, ningetaka niwaambie ni vizuri kila mtu kuelewa ni Elia gani ameitiwa. Kuna watu ambao katika ufalme wa Mungu, Mungu amewaokoa na aliwaweka pale. Kazi yao ni kushughulikia mahitaji ya watumishi wa Mungu peke yake. Kwa hivyo nikusema hakuna kazi nyingine umepewa. Ukijaribu kununua speaker, you are wasting your money. Umepoteza yote. Lakini mtumishi kama mimi na wengine akipata shida, unasikia mpaka hauna amani hata kidogo. Siku ile utadivert. Usikie wivu useme ya kwamba wamenona, wamekula, wameedesha, wanaka, ndoa sasa nitakuwa nikinunua mabati na kila kitu umepotea. Na mnajua katika Biblia kuna watu kama hawa. Yesu alikuwa na watu kwenye Luka. Luka 8:10 na nafikiri ni mstari wa 3. Usije ukasema ati mimi nimeanza kujipigia debe hapa. 3 inasema hivi. Naona mkewe Kuza, wakili wa Herode, Susan na wengine wengi waliokuwa wakimtumikia kwa mali zao. Bible inasema kwa Kiingereza ya kwamba which ministered unto him of their substance. Hapa si roho, substance ni kitu inaweza guza. Na wametajwa hapo. Bible imesema kwamba mmoja na mama alikuwa anaitwa Susan, mwingine alikuwa anaitwa Joanna, na wengine wengi wametajwa pale. Bible inasema kazi yao walikuwa wanafuata Yesu wamtumikie tu na mali yao. Kama wewe ni mmoja wa hawa, alafu ukatae kusimama na watumishi wa Bwana na mali yako, na kuambia utasubuka, na tukifika mbinguni hakuna kazi utapata. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mama moja ambaye alikuwa na spirit hii. Kabla niweze kuelewa, nilikuwa nafikiria ni kujifanya anajifanya. Huyu mama alikuwa ameajiriwa na shirika la posta, wakati kulikuwa na posta by that time. Alikuwa postmaster pale. Kwa hivyo alikuwa mama mwenye pesa nyingi. Na alikuwa hana bwana kama mjane kama huyu. Although hakuwa mzee. Mama huyu wakati ambapo tuko na project za church kama hii, madaru tagaona dururu hata sumuni. Hata nilikuwa mpaka karibu nimwambie, na wewe mama unafikiriaga namna gani? Hata wakati zinaitishwa anajifanya amelala ama anatoka nje anakaa. Ikitangazwa habari ya masira yangu, pasta anataka ngali, anataka hii, alikuwa anatoa nusu ya mshahara anapeana. Watu walimpiga. Wakimwambia huyu ni kujifanya anajifanya, nikamuketisha chini nikamwambia, niambie clearly unakuaga na kitu gani? Akaniambia mimi wakati kuko na mambo ya kikanisa, sikuagi na baada na toa hata kidogo. Lakini wakati ya baba kuko na hitaji, mimi nasikiaga ya kwamba nisipotoa sina amani hata kidogo. Na huyu mama alikuwa mpaka analeta madharu kwetu. Amekuja anasema kwamba mimi niliona sina kitu, analeta boga, analeta makabichi, analeta maviazi, na ni mama mkubwa. Usifikiri ati ni umaskini yako naye. Wakati ana pesa alikuwa anasema nilikuwa ninafurahi. Ama huwa ninafurahi nikisikia kuna kitendo nimefanya kwako na nyumba yako. Ndipo nilikuja kujua kumbe kuna wamama kama hawa ambao kazi yao ilikuwa ni ya kutumikia Yesu na mali zao. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tunaona kwamba Mungu amemwambia Elisha, uende mpaka kule Sarepta. Utakuta mama ambao tayari nimemuanda. Upite wanawake wengi sana. Abao wako ili usiwazungumzie, maana ukijaribu kuwazungumzia hawatasikia mzigo wako. Kwanza watakutukana, watakulaani. Lakini ukifika pale utamkuta mjane na atakusikiliza. Nawe ni vyema kujua nimeitiwa Elia gani. Kuna watu ambao hapa tukitangaza habari ya Pastor's Day, Pastor's Blessing, project ya pastor kununua garlic na vitu zingine za ministry, as long as imetajwa pastor,
unaza kerele aya dunemeye dire wa wahubiri kweli wanipenda ni kukura wanakura kai tutagiaka situjenge wewe si pepa uko naye haujaitwa ilia hii wewe umeitiwa ilia ingine umeitiwa ilia kusupport kanisa kutoka hapa kurudi pande hiyo ni yako na ukichangia in fact utabarikiwa Bwana asifiwe So ni vizuri kila mtu afikirie hata ndivyo unaona hapa atukiitisha partners hatupigagi kelele kama utakuwa partner wakisimama na kipindi ya mshugaji utaraniwa siogeagi hivyo maana najua kuna watu they can't understand vile ninafanya kwanza hata kuna mwingine huwa ananihesabia mahesabu giri 7th kipindi cha TV ya nini si hiyo agekaa tu wiki mbili akatae kulipa mwezi wa kwanza na wa pili anunue kagari kazuri Sasa yote kwanza unatumia lugha ya kwetu igaitirirwo TV ine na radio. Maana haujaitwa ilia hiyo. Lakini kuna moja akisikia TV imefungwa. Hatuna airtime, hatuna nini kwa radio. Anasikia hana amani hata kidogo. Ni vyema kuelewa umeitiwa ilia gani. Na mnajua vizuri hata Yesu alikuwa na wamama kama hawa. Ama hapana si Yesu, tunaongea habari ya Paul. Paul alikuwa na watu kama hawa. 2 Timothy chapter 1 verse 16 nasemaje? Ama tuanze 15. Waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka ambao miongoni mwao wamo Filego na Hermogene. Hawa ni watu ambao walikuwa katika kanisa la Paul wakamwacha. Kwa hivyo habari ya kuashwa na watu maana huko na problem ni kawaida. Waliangalia Paul wakamsikiliza. Wakasema Paul ameshikwa ako jela. Tena meumwa na manyoka. Tunasikiaga tena vile kuliendelea huyu mtu ako na pepo akaenda. Pako ameandikwa hapa katika Bible. Paulo akasema, "Mnajua vizuri. Watu waliokula Asia waliniepuka. Wameenda, wameniacha, wametajwa pale." Alafu ikasema kwenye mstari wa 16, "Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo, maana mara nyingi waliniburudisha." Kuburudishwa ni kupewa vitu vinavyokutana na mahitaji yako. Paulo anasema watu hawa ambao ni wa nyumba ya Onesiforo waliniburudisha wala hawakuonea haya minyororo yangu. Wakasema Paulo afungwe afunguliwe. Araleja akae namna gani tumeshikamana na wao. Alafu inasema ya kwamba bali walipokuwa hapo Rumi walinitafuta kwa bidii. Wakanipa. Alafu nasema Bwana na awape kuwaonea rehema mashoni pa Bwana siku ile na jinsi walivyonihudumia kwa mengi huko Efeso, wewe unajua sana anaongea habari za testimony zao vile walifanya. So ni kusema kama Yesu alikuwa na wao, Paul alikuwa na wao, hata sisi katika kanisa la mwisho lazima tuwe na watu kama hawa. Bwana asifiwe. Najaribu kuongea hivyo ndivyo ufikirie umeitwa katika ilia gani na wengine wengi ambao wametajwa katika Bible. Sasa tukirudi kwenye First Kings mlango wake ni First Kings chapter 17 verses 9. Mama huyu Bible inamwambia kwamba aondoke huyu mtumishi wa Bwana mpaka Serepta ule mji wa Sidon akae huko. Mwanamke mjane alikuwa ametayarishwa. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Serepta. Hata alipofika rangoni pamuji, kumbe mwanamke mjane alikuwepo akiokota kuni. Akamuita akamwambia, "Niletee na kuomba maji kidogo shomboni nipate kunywa." Alipokuwa akienda kuleta akamuita akasema, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako." Torof naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishiavyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe." Kwa hivyo nikusema kwamba ndio ilikuwa yao ya mwisho kabisa. Bible inasemaje? Inasema Elia, maana alijua formula ya roho, hakumhurumia. Alijua sasa mama anasema hana jadio hii, chupa kimafuta kidogo, kauga ni kidogo. Akajua formula ya kiroho ni bego apande. Na atapanda wapi? Pika ni kule. Niambie kama ingekuwa wewe, ile maneno tungesikia roiro hii atujaye kuisikia tena. Ungesema ta imagine pastor na dali zoni kanada. Kababa kwa karamu kuri akiria mugate arariire. Danagatiniria ona kindu. Alikule yote akamalisa.
Maana ndivyo ilifanyika hapa. Jaa iko hapa. Na ukiona mama anasema kulikuwa na jaa, ni kusema kijana alikuwa ameralia jiwe kwa ajili ya jaa. Mama anamwambia wacha niende pale, nikaokote kuni, nikuje tukule hii kikuta tumeenda. Mtumishi wa Bwana ndio huyu na briefcase yake. Yokete goko crusade. Daiwa nyingi na nimekuja hapa crusade, nikasikia niingie, niletee maji. Baba akamwambia maana ni mtumishi wa Mungu, shika maji. Mtumishi wa Bwana kaona kama analeta maji, sialeta mpaka na mkate. Maana alikuwa na roho ya discernment. Alielewa kuna uga pale. Mama akamwambia mtumishi wa Bwana otolea Gaya turaga moyo. Kama vile unaongeaga pastor. Vile unajua maoli ya Gaya turaga moyo. Digitie igana leo. Na sisi maana hatutaki kupigwa naye, tunakwambia limebaki enda ununue madharo, Mungu atakuja jioni tumekuua. Lakini mhubiri mzuri ambaye atabadilika na ninaona nitabadilika nikukwambia lete nikule. Na hakuna kupea kihe yako. Inaniangalia kina meza na mnaiki nasema nikule mugate. Kwanza Elijah analifanya, awaja anakula na angalia ukuta. Wewe uniambia sasa hiyo ilikuwa ni imani kali. Ni imani ya aina gani? Bwana asifiwe. Ama tusome ndivyo wewe vile kulienda. Elia akamwambia usiogope. Enda utafanya kama nilivyosema. Lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukanilete. Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sasa mama alikaona hii mama mzee ni mchezo wako naye. Namwambia kamkata ni moja, alafu ananiambia ya kwamba atinimfanyie akule alafu afanyie mwanao. But huyu mtumishi wa Bwana alikuwa anaongea na kiunabii. Ukinipatia nikule, kuanzia pale utaendelea mfululizo, hautakosa chochote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba please, katika ukosefu wako hapo ndipo wakati mzuri wa kupanda. Kuna wengine saa ile kitu uko naye hakika una ingine. Account yako sasa iko karibu, na ndivyo unaona hata serikali ya Kenya ilitusaidia, maana siku hizi account inaweza kaa 00. Zamani kulikuwa na zile pesa za kukaisha, mtu alikuwa na ada unaambiwa hii ni si ya kafuku, hii ni ya kitabu. Sasa account yako ukitaka vizuri iradi 00. Tulipe bills za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa umeanza kusema December tunaenda, watoto wanaingia university next month. Unajua watoto wetu wanaingia university next month. Sasa hata sina hata sumoni nini. Lakini ukitaka mzuri hiyo, hey, naona sasa tunaitwa nyumbani gathering ya last month, sina kitu. Hiyo ukosefu wako ndio tukuni ile unaokota. Na mtumishi wa Bwana anasema lete. Hivyo ndivyo ilifanyika. Bible inasema kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga alitapunguka. Akamwambia ukifanya hivyo, Bwana anasema hiyo pipa yako ukikubali kuamini, hakuna wakati ambapo itakosa kitu. Mwanza ni yagosho. Na atusiki pali mama huyu alipiga kelele, ati akaenda kwa muta. Akasema harokete mudure itaka mudu wa gaie, kulikuja mtu anajiita ya Mungu, ambayo ujue wahubiri waliharibika. Imagine kauga na mwabia ni kamoja, ni ya ujia na mataritha. Wahubiri wazuri wakuwagi na huruma. Wakiamua kubaliki, wanakusukuma kusukuma. Elija akapikiwa. Mkate wakakula. Baada ya hapo, Bible inasema mama kwanza mstari wa 13, anaambiwa usiogope. Mbegu yoyote utapanda na italeta baraka lazima iwe na kuogofia. Ukitenda jambo ambalo halina kuogofia ni bure, hakuna. Hata watu wote ambao walibarikiwa, tunaona waliogofia. Lolote la imani lina kuogofia ndani yake. Kama haina kuogofia ndani yake, ni kusema basi halina kitu. Ibrahim, ndivyo apate watoto wengi mimi na wewe. Kama nyota za baharini, aliogopa. Maana alisema sasa kutaendaje? Nikimtoa huyu, kutaendaje? But, najua Mungu atamfufua siku ya mwisho. Moses, katika Bible, tunaelewa vizuri. Wakati ya bapo yeye mwenyewe aliamua kushukua hatua la imani. Alisema ninaondoka katika nyumba ya binti Farao. Na sitaogopa ghadhabu ya mfalme. Suro rote la imani linakuogofia ndani. Odoadhe wekaga ni uliko hiyo kada. Lakini ukiona unafanya unasema nipeane. Wacha iende. Hiyo haina imani. Imani ni kusikia kauoga ndani. Nasikia kustuka. We sasa nikitoa kutaedaje? Watu wakisikia kutaedaje? Hiyo uoga ndio inaitwa faith. Ndio inaitwa imani.
Mama akaambiwa usiogope hata kidogo. Maana kuanzia leo ukitii sauti yangu kama vile Mungu amenituma utafanikiwa. Na mkisoma story vizuri, mama huyu hakuna wakati ambapo alipungukiwa na chochote alihitaji. Bwana asifiwe. Chance ilikuwa ni moja peke yake. I miss ama yeye mwenyewe aendelee. Lakini mama mwenye imani na hekima kubwa alisema nita risk. Nikate kura. Kijana wewe vumilia. Wacha mtumishi wa Mungu aendelee. Na kuanzia pale maneno ya kinywa cha mtu wa Mungu ikabarikiwa. So ni kusema kuanzia sasa please. Kile ambacho uko nacho katika maisha yako unasikia ndio unaona kama ndio uhai. Hii haona tani moyo ile. Hiyo ndio nzuri itaguza Mungu. Na kama utaifanya sahihi, useme Bwana nimesikia neno lako kabisa maana. Na kweli kama Isaka alipanda wakati wa kiangazi. Huyu ni mama wa Sarepta naye amefanya jambo hiyo, na nitakupatia mfano mwingine wa tatu tumalize katika New Testament. Ni kusema it is biblical kabisa na Mungu atakubariki. Maana ni yaosho. Sasa hivi unaona watu wengi sasa wabarikiwi maana vile ambavyo unafanya kuna risk. Unakuta kwa baba basi ni mambo mengine. Luka 5:1. Hiyo nitamaliza naye. Tusije tukasoma New Testament Old Testament peke yake. Useme hiyo ilikuwa ni wakati wa Musa. Ni wakati wa Old Testament. Tuone sasa katika New Testament itakuwaje. Bwana asifiwe. Maana formula ya roho haikubadilika. Vile ilikuwa kutoka Genesis ndivyo inaenda. Ni watu ambao hawajui. So nimeongea habari ya mambo mawili. Elewa umeitwa ilia gani. Wale mumeitwa kutusupport tafadhali. Tukulile iratu jameni. Nunua viatu. Lete hapa tuvae. Tukiwa na pasta wale wengine. Ukienda ukute suti uone inanitosha. Wewe nunua. Tia maudo maingi. Tia kuacha pasta hii. Tamununia suti. Tafadhali ninunue mabati. Wewe hiyo mabati ni kupoteza. Nikuta wate. Na wale ambao mumeitwa kununua mabati. Mununue mabati. Muachane na sisi. Hapa anasema kwamba hado hakogora mafati. Baada ya kununua mabati na kununua simiti, si afadhali sasa mimi ninunue pasta? We utapoteza yako. Nunua simiti na ununue kila kitu kama unajua hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtakubali kuwa wale ambao wameandikwa. Mnajua habari ya yule Mary Magdalene. Bible inasema wakati ambapo alitolewa pepo, sijui ilikuwa ni saba na Yesu, alisema ya kwamba kuanzia hapo huyu mtu simuachi, mimi nitafuatana na yeye kabisa. Na Bible haisemi ya kwamba alikuwa na haja na kina Petro na wengine, walikuwa wanamtumikia Yesu na mali yao peke yake. Hawa wote ambao tumewataja pale nimewaambia. Alafu tuone tena mstari huo wa tuone chapter 5 of Luke then verses 1 nikimaliza. Ikawa makutano walipa msonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesarati ama Galilaya hiyo. Alafu nasema kwamba akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Historia hii mnaielewa vizuri. Hawa ni akina Petro na wenzake. Wamefua samaki the whole night. Hakuna kitu wamepata. So wako stressed. Sasa mtu anasema wacha tu tengeneze nyavu nyavu. Tuoshe. Nyavu ni zile neti za kuvua samaki. Wako na stress. Alafu Yesu naye ametokea amewakuta. Wamekuwa stress maana wajashika kitu. Bible inasema mstari wa 3. Akaingia katika chombo kimoja licho chake Simon. Akamutaka akipeleke baharini kidogo apoani. Akaketi akawafundisha makutano ilicho kule choboni. Alafu Yesu anataka kubariki Simon. Anamwambia pamoja na stress zako, lete hii chombo chako. Na ukilete nikalie usukume kidogo pale. Ugeogeaje wewe? Ungesema unakera dera stress guru yeye yake. Ananiletea stress juu ya ingine. Ajui vile nimechoka usiku mzima. Anaona ni wana haturaruta tukidhabia neti. Haelewi vile ambavyo tumesubuka. Lakini Yesu akajua kwenye stress zao, atakaye kubali kusikia na afuate atabarikiwa. Bible inasema mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilidini mukashushe nyavu zenu muvue samaki. Simon mstari wa 5
Akamwambia Bwana mkubwa tumefanya kazi the whole night tumechoka. Yao tidogo tunaelewa maudu mangi haa. Tumefanya usiku mzima hakuna kitu tumepata hata kidogo. The whole night tumekuwa hapa. Lakini tusipata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Akamwambia maana ni wewe umeongea Yesu, nitakutii, nitafanya hivyo. Baada ya Yesu kuhubiria kwenye shombo na Petro kukisukuma kidogo, Yesu amemaliza sermon, amemwambia pass. Maana umefanya vizuri, kuna kitu utapata. Mstari wa sita. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Ni after nini? Yesu kutumia shobo cha Petro. Lakini kabla shobo cha Petro kutumiwa, walikuwa wanavuna nothing. Nawe ningetaka nikuambie uko na chombo, inaitwa biashara. Uko na chombo, inaitwa kazi umeanjiriwa. Uko na chombo, imeitwa ile kazi unapata riziki yako. Saa hii uko kwenye stress, maana kuna kitu inaingiza. Patia Yesu platform ahubiri. Na akihubiri, samaki zitakuwa wengi. Angalia vile ambavyo Bible inazidi na kusema. Wapungia mikono washirika wao. Kwa jamaa yetu washirika. Waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia, wakaja, wakazijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Akiona kwa lidolete de mundu mehia. Maana nimekataa kukusupport. Nilikuwa nimekataa kukupatia vile unataka. Lakini Bwana kwa kutii nimeona vile ambavyo unafanya. Na jingine ni kusema hapa, tumeona mifano ya watu watatu. Isaka, mama wa kule Serepta, na New Testament. Kwenye stresi za watu na ukosefu wa mambo, ndio ilikuwa msimu mzuri sana wa kupanda. Walipofanya hivyo, Bible inasema walivuna. Bwana asifiwe. Kwa conclusion ni kusema ya kwamba kupanda ni wakati ambapo uko na ukosefu wa mali na mahitaji ni mengi. Kama umesongwa na ukosefu wa mambo na sasa kuna vitu nataka mbele, wakati ni sasa. Na kwa haya mengi ya mama chache, ningeomba tusimame tumwambie Bwana atusaidie ndivyo tuweze kuelewa ya kwamba ni msimu gani wa kutenda jambo. Maana tume miss seasons, tumekosa majira, tumekosa kuelewa awamu wakati wa kupanda, na ndivyo sasa tume miss our blessing. Uinue mikono yako kwa dakika tano, ambapo singetaka tupitisha 5 minutes, then from there tutaomba, tutaondoka. Kila moja ataenda ajihoji. Na vile vile Mungu atakupatia mifano ya watu wengi sana ambao tunawaona katika ukosefu wao, ndipo Mungu aliwabariki. Yule mama kahaba ambaye anaitwa Rahab, Bible inasema hakuwa na kitu katika nyumba yake. Lakini alipoona watumishi wa Bwana wapelelezi wamekuja Jericho, aliwakaribisha katika nyumba pale. Ukisoma kwenye Joshua na vile vile usome kwenye Waibrania, inasema ya kwamba aliwakaribisha katika udogo wake. Kazi ya ukahaba haina ini kamkitu, ni kazi mbaya. Lakini aliwaambia, ingieni kwangu mkule na mkunywe, alafu mulale, kisha asubuhi mtafanya vile mnataka. Bible inasema Rahabu kahaba akaitwa mama mwenye imani kwa sababu ya ile kazi alifanya. Nanyi ningetaka niwaambie, kuhinyereka kwanyu ni kuogaya leda morute ido shianyu, nigetha mutweke kirathimo hari uthamaki wa Ngai. Then mutavuna kuvuna. Kila moja ajiombe kwa dakika moja, mbili, tatu, alafu naye Mungu wa mbinguni atatubariki. Jiombe for 1 minute, 2 minutes, then from there tuta wind up. Wewe ni Bwana katika maisha yangu, nashukuru.